If it makes you feel better, we literally ran to the press conference. Somewhere to start, please, guys. Vincent Kompany deserves more attention than all of you guys, I'm sure. Apology accepted. Okay, thank you. Can I ask you, I mean, such a good night for you tonight in terms of players back from injury, Alvarez scoring 2 goals, 3 more points. How happy are you tonight? Well, the game was not over until the end. This is my feeling. So we found the goals. Kama dawa, na huyu ni coach mkuu wa kikosi cha Manchester City, namzungumzia Pep Guardiola, mmoja kati ya makocha ambao amefanya mambo mengi sana katika soka la ulimwengu, na kumbuka kwamba ni mmoja kati ya kocha ambaye amefundisha klabu nyingi sana kubwa duniani. Amefundisha Dortmund Borussia, amefundisha Barcelona Football Club katika ubora mkubwa sana, akiwa na wachezaji hatari sana. Namzungumzia Ronaldinho Gaucho, namzungumzia Andre Iniesta, namzungumzia Xavi, namzungumzia Lionel Messi. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa katika ubora mkubwa sana katika kipindi ambacho kocha Pep Guardiola amefundisha vilabu hivyo, lakini bila kusahau amefundisha Bayern Munich kwa mafanikio makubwa, na akajiunga na Manchester City Club ya pale nchini Uingereza, na ndio ambayo hadi hivi sasa anafanyia kazi. Na of course ni kocha ambaye mwenye wadhifa mkubwa sana, ni kocha ambaye mwenye profile na CV kubwa sana, na ana mataji mengi ya UEFA Champions League, mataji ya ligi, lakini pia mataji ya makombe.